mashabiki, yani kwamba machali watundu vatoloko soldiers. Tunafanya mziki kwa ajili ya mashabiki, hatufanyi mziki kwa ajili ya media. Watu watambue hilo. Kwa hiyo watu wasituhusishe sana na masuala ya media, ndugu zangu kwenye media. Kwa hiyo hiyo radhi tuloomba, hiyo tunaomba tutaifuta, kwa sababu tunaona aina maslahi yoyote. Tumeweka watu wanaleta unafiki, unafiki. Tuko hata tukonesha busara, mnaleta unafiki. Haya basi, tumeona kwa sababu nyie masnichi mnasnichia shoto lofanya. Basi kifatacho hapa ni Mbaya Republic, tumetangaza leo watu loko soldiers machali watundu. Kao jamani kwa mbali sana. Ni hivyo maelekezo, hamna mbili. Yaani hamna msamaha tena, ni imeisha gani sasa hivi ni mbaya. Takuwa mashabiki, yani kwamba machali watundu watu loko soldiers. Tunafanya mziki kwa ajili ya mashabiki, hatufanyi mziki kwa ajili ya media. Watu watambue hilo. Kwa hiyo watu wasituhusishe sana na masuala ya media, ndugu zangu kwenye media. Kwa hiyo hiyo radhi tuloomba, hiyo tunaomba tutaifuta, kwa sababu tunaona aina maslahi yoyote. Tumeweka watu wanaleta unafiki, unafiki. Tuko hata tukonesha busara, mnaleta unafiki. Haya basi, tumeona kwa sababu nyie masnichi mnasnichia shoto lofanya. Basi kifatacho hapa ni Mbaya Republic, tumetangaza leo watu loko soldiers machali watundu. Kao jamani kwa mbali sana. Ni hivyo maelekezo, hamna mbili. Yaani hamna msamaha tena, ni imeisha gani sasa hivi ni mbaya. Takuwa mashabiki, yani kwamba machali watundu watu loko soldiers. Tunafanya mziki kwa ajili ya mashabiki, hatufanyi mziki kwa ajili ya media. Watu watambue hilo. Kwa hiyo watu wasituhusishe sana na masuala ya media, ndugu zangu kwenye media. Kwa hiyo hiyo radhi tuloomba, hiyo tunaomba tutaifuta, kwa sababu tunaona aina maslahi yoyote. Tumeweka watu wanaleta unafiki, unafiki. Tuko hata tukonesha busara, mnaleta unafiki. Haya basi, tumeona kwa sababu nyie masnichi mnasnichia shoto lofanya. Basi kifatacho hapa ni Mbaya Republic, tumetangaza leo watu loko soldiers machali watundu. Kao jamani kwa mbali sana. Ni hivyo maelekezo, hamna mbili. Yaani hamna msamaha tena, ni imeisha gani sasa hivi ni mbaya.